Idadi ya vijana waliopoteza maisha yao kutokana na msongo wa mawazo katika kaunti ya Taita Taveta imeongezeka kwa mujibu wa idara ya afya ya kaunti hiyo. Miili ya vijana zaidi 23 ambao hujitoa uhai hupelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi kila wiki. Keith Simiyu alizuru hospitali hiyo na anatuarifu zaidi. Kifo ni janga ambalo huweza kumkumba yeyote, uwe kijana, mama, hata mzee. Ila kifo kinapomkuta kijana kabla ya wakati wake kupitia njia tatanishi, huwa kinafisha moyo wengi na kuleta huzuni mkubwa kwa jamii, wakiamini kuwa kijana ndiye kiongozi wa kesho. Ila nini kinachochangia kuongezeka kwa vifo vya vijana Taita Taveta? Depression of late ndio imekuwa changamoto kubwa, especially kwa youth. Last week, but one tulipokea vijana 7. Wote ilikuwa ni kwa suicide, kujinyonga. So kwetu sisi pia inatupatia changamoto, tukishindwa kwa nini vijana wanajiua. Kuongezeka kwa vifo hivi vikizidi kuzua hali ya tumbo joto miongoni mwa washikadau tofauti kaunti ya Taita Taveta, huku idadi ya vifo hivyo vikiongezeka maradufu chini ya mwaka mmoja. Kwa siku tunaweza kupokea miili 5 ama 6 hivi. Miili 5, 6. Kwa usiku tunaweza kupokea kama miili 4, 5 hivi kwa usiku mmoja. Lakini basically inategemea katika age. Unaona mwezi wa 4 kuna watu wanakufa sana, sasa wakati wa baridi watoto wanakufa sana watoto. Alafu kufika mwezi wa 8 kuna age wale wanawake pia wameshindwa na wanaume. Lakini sana sana Desemba na mwezi wakati wa hizi sherehe vijana wanakufa sana. Vijana ndio viongozi wa kesho. Kwa hivyo na hasa katika hospitali sana sana tutarajii vifo vya vijana. Unaona sana sana tuna expect labda ni kulingana na umri ama mambo ama maradhi ambao ni infectious sana ama COVID yaeleweka. Lakini hivi vifo vya vijana kusema kweli ni changamoto kwa society, ambapo tunapaswa tuangazie haswa mambo ya barabara, mambo ya ajali, manake hiyo ndio inabeba vijana, mambo ya miadarati, manake miili mingi kiletwa hapo unaona kweli huyo mtu alikuwa ametumia vimambo vyake ambavyo si vizuri. Na ni nini kinachowachochea vijana wengi kaunti ya Taita Taveta kujitoa uhai? Vijana wengi especially wa bodaboda wamejiingiza kwa miadarati. Unakuta huyu mtu wa bodaboda anabeba mama ama anabeba watoto ama anabeba watu, ndio huyo amekunywa pombe, kwa mdomo kuna ugoro, kwa mfuko akona bangi. Ukiangalia kwa pikipiki pale mbele amekelea mkibu wa energy, amekelea chrome ndani ama kibao pale ndani. Naona, so inakuwa ni out of carelessness. Na sio tu miili ya vijana kutoka kaunti ya Taita Taveta inayopelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Moi, ila pia kutoka pande zote za nchi. Tuweze kufanya counseling kwa vijana sana sana, viongozi wote wao wa kanisa, wao madaktari, wawe ni wa viongozi wa kiserikali, tuweze kuhamasisha vijana kwamba viadaharati huwa manake hapa mochari kila wakati tunaona. Kwa sasa idara ya vijana na jinsia pamoja na sekta ya afya kaunti ya Taita Taveta wameanzisha mchango kuhamasisha jamii na utungaji sera kuinua vijana ili kupunguza msongo mawazo miongoni mwao. Kate Miu, Runinga Citizen, kutoka kaunti ya Taita Taveta.